maswali tuliyofanya kipindi kile. Nitawaletea sasa ya kumalizia sasa. Hali halisi ya maswala ya hedhi kwenye jamii zetu, kwa kina mama, kwa mabinti, elimu hii kwa kina baba, hali ikoje? Ni kweli, kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuwezi kukaa na mabinti zetu. Tukawapatia hii elimu ya kuhusu usalama wa hedhi salama. Lakini sasa hivi tunakaa na mabinti wenyewe, sasa hivi wanaweza na moja kwa moja kwa mababa zao na kumwambia baba, naomba shilingi hata 2000. Baba akamuuliza, 2000 ni ya nini? Akamwambia, baba, kumbuka mimi ni mwanamke. Kile anapofikia mwezi lazima niombe hii hela kwa sababu naingia kwenye hedhi. Kitu ambacho nimekiangalia sana, elimu imetusaidia sana kwa kiwango kikubwa. Maana yake mwanzoni ukiongea habari ya hedhi inakuwa kama matusi ndani ya jamii, lakini sasa hivi wanapenda kuuliza, hebu nifundishe kwamba unapoingia inakuwaje, hizi pedi unavaaje. Waone kwamba tumepata elimu kubwa mno. Na kwa upande wetu sisi tunashukuru sana nilivyokuja kutuhamasisha sisi na kutupa ile elimu. Kina baba wanasemaje? Na baba nao wako tayari. Nao wanasema kwa sasa hivi mabinti zetu, msiwe na wasiwasi wala msiwe na kigugumizi chochote cha kuongelea hili swala. Maana hii ni haki yake. Mimi maoni yako sasa. Maoni yangu ni kwamba naomba tu tuwe na huu ushirikiano, elimu izidi kutolewa. Asante sana.